Moja kwa moja tuandamane hadi tamati hii leo kongamano la kujadili adhari na mikakati ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi linakamilika, Rais William Ruto akitarajiwa kufunga rasmi kongamano hilo. Moja kwa moja tunajumuika na mwanahabari wetu Mike Kagongo ambaye amepiga kambi katika ukumbi wa mikutano wa KICC na anazungumza na viongozi wa Homa Bay na wakazi, na sasa tunazungumza ama tunavuka huko moja kwa moja kusikia kulikoni. Iwapo unanipata Mike Kagongo, nieleze ni kipi ambacho kinajiri, iwapo matarajio ya Wakenya kutokana na viongozi mbalimbali kutokana na kongamano hili yameafikiwa au vipi? Mike, unanipata? Unapotizama nyuma yangu hapa ni vibanda mbalimbali ambavyo makampuni mbalimbali zimekuja hapa kuonyesha ni vipi na ambavyo wanafaa na kukadiria kutekeleza ili kuweza kudhibiti mabadiliko haya ya anga. Na kwa sasa ningependa sana tuweze kusemezana na kaunti ya Homa Bay ambao ni kipekee, ndio kaunti ya kipekee ambayo imefika hapa kuonyesha ni vipi na ambavyo wanakadiria kuweza kupunguza haya masuala ya mabadiliko ya hali ya anga na tabia nchi. Kwa hiyo ndio kaunti ya kipekee ya Homa Bay ambayo imeweza kufika hapa na imeweka kibanda chao. Iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha moja kwa moja, huyu ni gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Atieno Wanga akiwa hapa kuonyesha wa viongozi mbalimbali na vile vile wageni mbalimbali ni vipi na mavyo kaunti yake imeweza kufanya na kutekeleza ili kuweza kupigana janga hili la mabadiliko ya tabia nchi. Gavana, karibu sana ndani ya TV4. Leo ni siku ya pili ya maonyesho haya na kongamano hili. Sijui kaunti ya Homa Bay ina kibanda chake hapa. Ni vipi umewazia kuweza kuonyesha wageni hawa na kaunti hii inafanya vipi kuhakikisha kwamba mabadiliko ya hali ya anga yanadhibitiwa? Asante sana. Homa Bay tuko katika kipaumbele ya kuhakikisha hii mambo ya climate change tumeiangazia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukija Homa Bay utapata ya kwamba asilimia 80 ya ziwa Victoria ndani ya Kenya iko katika Homa Bay. Kwa hivyo watu wetu wako sana mbele ya ziwa, na ukiangazia mambo ya climate change unaona ya kwamba ilipofika mwaka wa 2019 ziwa ilifura. Na ilifura na vile ilifura ya mwisho 1962 ikafura tena mwaka wa 2019. Ikafukuza watu sana mbele ya ziwa pale. Kwa hivyo sisi kama wale watu ambao tunaishi mbele ya ziwa, karibu na ziwa, lazima tuangazie mambo ya climate change kabisa. Na ukiangalia unaangazia yale maneno ambayo tunafanya mbele ya ile lakefront yetu, na hapa tunataka tuweke innovation hub ya climate resilience, ya watu kuja kuonyesha, kufanya maonyesho ya yale innovations ambayo wamefanya kuhusiana na mambo ya climate resilience. Tuko pia na special economic zone ambayo tunataka kufanya industrialization, na tunataka hii ikue green special economic zone, kumaanisha ya kwamba ile umeme yote itatumika hapo ndani ya special economic zone tunataka itoke katika solar, renewable energy ya solar. Na tunataka tuwe na maonyesho ya kuonyesha ya kwamba vile inasemekana hapa kwa conference ya kwamba Afrika, ulisikia jana UN Secretary General Antonio Guterres alisema ya kwamba anataka Afrika ikue powerhouse ya renewable energy. Tunataka tuangalie hapo Homa Bay, tuone ya kwamba pia sisi tunaweka pale ndani. Lakini watu wetu wanauliza swali, hii mambo ya tabia nchi ama climate change inatuhusu namna gani? Ama ni ya watu tu kukaa Nairobi na kwa mahoteli kujivinjari na kutuambia hii kizungu mingi? Nataka niwaelezee ya kwamba ukiona mambo ya drought vile imetuaffect, hiyo ni climate change. Ukiona mambo ya flooding vile imetuaffect, hiyo ni mambo ya climate change. Ukiona vile forests zetu zimekatika na zinaendelea kuisha, hiyo ni climate change. Hii mambo ya njaa inatushika. So lazima tutembee tuangalie hii maneno ndio tujisaidie sisi wote kama wa Kenya. Umesema vema kwamba tangia miaka ya 60 kule ziwa hili halikuwa limefura, na limefura tena miaka michache iliyopita.
wakulima wa samaki ni wengi sana katika kaunti hii ya Homa Bay. Waliathirika vipi? Na ni vipi ambavyo kaunti hii imefanya kuweza kuwasaidia ili kuweza kukabiliana na hili? Sasa ukiangalia mambo ya wavuvi, wakati huu, wakati wa pale mwanzoni, walikuwa wanaweza kujua ile siku kutakuwa na samaki, season, samaki gani, itakuwa wakati gani. Ilikuwa mambo wanaweza kujielezea. Lakini sahihi kwa sababu ya climate change, hawawezi jua. Pia samaki imepungua sana katika ziwa. Pia wakati ziwa imefura, wale wavuvi wako na infrastructure pale kando ya bahari. Yote ilichukuliwa na hii. Na kwa hivyo kwa sasa, tunazungumza pamoja na beach management units zetu. Tunawaweka katika cooperatives, tuwasaidie kiuchumi, tuwasaidie na grants, waendelee kujimudu. Alafu, tusitegemee sana mambo tu ya uvuvi, wild fishing. Tuangalie mambo ya fish farming. So moving our people from fishermen to fish farmers. Hiyo pia ni jambo ambayo tunaweka kipaumbele. Na labda kando na fish farming, ni mikakati gani mnaweka kando na samaki? Wakulima wa samaki ni wengi kweli kweli katika hii county. Ni swala gani ama ukulima upi tofauti ama biashara gani tofauti umeweka kama county kuhakikisha kwamba wakazi wa Homa Bay wananufaika kando na samaki? So tumepea kipaumbele mazao mengine. Moja ni pamba, kulima wa pamba. Tunataka tuwe namba moja katika Kenya kukuza pamba, kukuza edible oils. Edible oils kama sunflower, kama oil palm. Hiyo tunaweka pia kipaumbele zaidi. Tuko na mazao ambayo tunaendelea kuzikuza kama sweet potatoes, pineapples na hayo mengine. Lakini emerging value chains, tunataka tufanye pamba na edible oils. Halafu, horticulture, hapo kando na bahari, watu wakuze nyanya zao, watu wakuze mboga zao. Halafu kuna ile kukuza mchele. Tuko na irrigation scheme, inaitwa Oluch Kimira. Hiyo Oluch Kimira tunataka pia tuwapatie support, wakuze mchele. Na hizi ndio tunapea kipaumbele. Na watu watakuwa na surprise kwamba Homa Bay tuko na kahawa, coffee. Kuna highlands za Homa Bay ambazo tunakuza kahawa pia. So, tunapea kipaumbele haya pia. Asante. Labda mwisho kabla ni kuachilie, mmepata shilingi takriban bilioni 44 zinaelekea kwenye county. Utazitumiaje wewe kama gavana wa county ya Homa Bay? Bilioni ngapi? Bilioni 44 ambazo zimekuja, zimepeanwa na mataifa ya kigeni? Leo katika hii conference, kuna bilioni 7 ambayo tumepewa kama floka. Hii ni pesa ambayo World Bank pamoja na nchi za Ujerumani, Sweden, Netherlands wameka pamoja wakatupatia. Na hii tunaenda kuangazia na tumesha ongea na watu wetu katika wards pale na tumekubaliana ile projects ambayo tutafanya. Tutaangazia mambo ya maji, tutaangazia mambo ya kilimo, tutaangazia mambo ya environment na forestry. Alafu tutaweka pia system ya kutuma information ya weather, climate information katika simu za wakulima. Hiyo pia tutakuwa nayo. So hizo ndio projects tutazifanyia. Asante, shukran sana kwa kusema nasi. Bila shaka mtazamaji huyo ni gavana wa kaunti ya Homa Bay akisema nasi kuhusiana na mikakati ambayo kaunti hii inaweka ili kuhakikisha kwamba inakabiliana na hili tatizo na athari za tabia nchi humu nchini. Kwako studio kutoka hapa KICC, mie ni Mike Kagongo. Asante sana Mike Kagongo, huyo amekuwa akizungumza na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na baadhi ya pesa ambazo zimewekezwa kuhakikisha kwamba wanakabiliana na changamoto ambazo zinatokana na mabadiliko ya hali ya anga.